Tumesikia kuhusu hiyo maneno. Corona inashika watu ine. Mtu ya kwanza musunku. Ile mtu iko na ngozi nyeupe kama mtoto. Mtu ya pili, hapa Kenya, hapa Kenya inashika kabila mbili. Hii kabila nyeupe nyeupe naitwaje? Wasomali, Wasomali. Alafu inashika mukampa na pia inashika Silikwini. Inashika? Silikwini. Silikwini. Sio. Na Silikwini unaweza pata wengi sio open makeup. Habana hiyo makeup simujui. Mimi najua tu Silikwini. Watu iko na ngozi nyeupe.